Nayo idara ya hali ya anga imeonya dhidi ya ongezeko la mvua na dhoruba katika sehemu mbalimbali humu nchini, huku waathiriwa wa mafuriko wakiendelea kukumbwa na wakati mgumu kwenye kambi zao za muda. Kulingana na takwimu za shirika la msalaba mwekundu, zaidi ya watu 1,080 wamekosa makao, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka. Katika shule ya msingi ya Nyamasawe ni ubunge la Nyando, kaunti ya Kisumu, Jane Adongo anawapa wanawe wawili chamcha. Kwa wiki tano sasa, darasa hili limekuwa makazi ya Jane na watu wengine 25 waliohama makao baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake. Licha ya kuwa mjamzito, Jane hajapata riziki tangu Jumapili. Chakula hiki kikiwastahimili wanawe wawili. Hatuna kazi yoyote, kwa hivyo inatubidi saa zingine tukose chakula, saa zingine tukipata usaidizi kutoka msaada tofauti tofauti tunasaidika. Lakini mara nyingi huwa tunalala njaa kwa ukosefu wa chakula. Shule hii ni makazi ya watu 200 waliohama makwao baada ya vijiji vinne eneo la Ombaka kuzingirwa na maji. Ukosefu wa chakula, maji safi ya kunywa na hata vyoo zikiwa baadhi ya changamoto zinazowakumba waathiriwa wa mafuriko. Saa zingine utapata kama madudu zinatapakaa juu ya choo, hata kama imeoshwa lakini bado itatapakaa tu. Kwa hivyo ni rahisi sana hili tuweze kuambukizwa na ugonjwa wa kolera. Waziri alikuja hapa, alileta chakula lakini haitoshi, kwa sababu kambi hii, kambi ni hii shule, watu ni mingi sana, na long term solution ni kujenga dike. Akizungumza katika kaunti ya Homa Bay alipokuwa akitoa msaada wa vyakula kwa waathiriwa wa mafuriko, Waziri Ezekiel Mashogu alitoa hakikisho ya serikali kushughulikia maslahi ya wote walioathiriwa na mafuriko. There is a lot that should be done in almost each and every sector apart from only giving food. And I want to thank our partners, particularly Red Cross and the various other sectors that have come in handy to assist in mitigating in this kind of program that we have as a country. Huku idara ya kutabiri hali ya anga ikibashiri ongezeko la viwango vya mvua katika sehemu mbalimbali nchini, kwa waathiriwa wa mafuriko hali yao imesalia hoi, kwani kufikia sasa hawana vyakula na vifaa vingine vya kuwakinga dhidi ya magonjwa. Matumaini yao ni kuwa serikali itaingilia kati na kutoa suluhu ya kudumu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.